Mkoa wa Kagera ndio mkoa ambao unaongoza katika uzalishaji wa kahawa nchini. Na katika hiyo wilaya ya Karagwe na Kyerwa ndio zinaongoza. Mfano msimu huu kumekuwa na ukusanyaji wa takribani tani 43,000 wa kahawa katika mkoa wa Kagera. Asilimia 72 ambayo ni sawasawa na takribani ya tani 31,000 zimekusanywa na wilaya ya Karagwe na wilaya ya Kyerwa. Kwa jamani, hongereni sana. Benki ya Maendeleo ya Kilimo kupitia mkopo wake iliyoutoa umeleta chachu sana katika maendeleo ya wilaya hizi mbili. Mpaka sasa kuna zaidi ya shilingi bilioni 44 ambazo zimeingia katika mzunguko wa uchumi katika wilaya hizi mbili, ambazo ni bilioni 34 ambazo zimelipwa kwa wakulima na bilioni 10 ambazo zimelipwa kwa service providers. Tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu tulikutana pale kata ya Bugene. Mkuu wetu mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Bwana Jafet Justin alitoa ahadi kwamba tungevizawadia vyama viwili vya ushirika, chama cha Ruicho na chama cha Nyakatuntu. Tungevizawadia zawadi ya pikipiki kwa sababu ya vyama viwili hivi vilifanikisha kumobilize ya wakulima kufungua akaunti benki kwa asilimia kubwa, ambapo chama cha Nyakatuntu walifanikisha zoezi kwa asilimia 96 na chama cha Ruicho walifanikisha zoezi kwa asilimia 84. Kwa hivyo mbele yenu hapa tupo, tumekuja na hizo zawadi. Na kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Kilimo, ningependa hizo zawadi nizikabidhi kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, ambaye baadaye tutaongozana pale ili akazikabidhi kwa vyama vya ushirika husika. Tuwashukuru pia TADB, TADB kwa msaada wao, kwa sababu tulikoanzia ni kugumu, bila wao tusingefanya chochote. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu nyingi kutupa kianzio ili tukasimama imara katika kuitikia mfumo huu wa kuimarisha vyama vya ushirika katika wilaya yetu ya Karagwe na Kyerwa. Nishukuru pia watendaji wote toka vyama vya msingi hata kufikia chama kikuu cha KDCU, kwa sababu bila wao nafikiri zoezi hili lisingekamilika. Pia nitoe shukrani zangu kubwa sana kwa uongozi wa KDCU, watendaji wote mlioshirikiana, mliotoa ushirikiano katika ukusanyaji wa kahawa tukafikia asilimia hii.